sababu ametupa nafasi Ohero wae momiyo thuolo asubuhi ya leo okinyi ili makawuono. tukaweze kushirikiana pamoja katika neno Mondo lake. mi wapuonjre wachne kanyakla waduto. Biblia inasema kwamba mwanadamu hawezi kuishi na mkate peke yake, Mawuoyo ka wach maber dhano ok nyal dak kuom wuon kende. ila kwa kila neno ambalo linatoka kinywani mwa Mana Bwana. kokalo kuom wach kendo mowuok e dho Nyasaye. Majina yangu ni mchungaji Monica Menya. Mara iluongo ni Peter Kelo Molo. Nimeokoka na mpenda Yesu. An ng'ama war kendo ahero Yesu. Natoka kule Nyasare Christian Church. Kendo wawuok e kanisa mar Kristo Nyasare Church. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Wagone Nyasaye erokamano kuom thuolo momiyowa. Natoka tukaweze kuomba. Mondo olam Nyasaye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Wuonwa nying Ruoth Yesu. tunakuja mbele zako asubuhi. Wadhi e mbele okinyi makawuono. Tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu Kendo wako wagoni erokamano kuom adier na mari. upendo wako juu ya maisha Hera yetu. mari bende wiwa. Asante kwa kutupa nafasi Erokamano hii kuom miyowa thuoloni. ya kuweza kusikia neno Mondo mi lako. wawinj wachni. Asante kwa kuwasikilizaji Erokamano wote. kuom jowinjo marwa te. Asante kwa kila mmoja Erokamano kuom ng'ato ka ambaye ng'ato anatusikia asubuhi ya leo. mawinjo okinyi makawuono. Tunawakabidhi mikononi mwako. Waketogi e lweti. Naomba Roho Mtakatifu kachukue Wakwayo usukani Roho Maler mondo okaw ndani ya thuolo. mioyo zao, E chunywa waduto. ndani ya mawazo yao. E pachwa waduto. Neno lako likapate nafasi Wachni mondo oyud na thuolo. kuleta uponyaji Mondo okel chang. na uwisho ndani ya maisha Okel yao. nyaka konyruok. Nakushukuru kwa sababu ya Wagoni kituo erokamano hiki. nikech wach mar milambo ka. Tunaikabidhi mikononi mwako. Waketo station ni e lweti. Tunaomba ufuniko wa damu yako Wakwayo remb Ruoth Yesu mahali mondo hapa. kaka. Nakushukuru Bwana. Wagoni erokamano Nyasaye. Tukianza Roho Mtakatifu, Wachako dwaro chukua maler. ushukani. Kaw thuolo. Na ni katika jina la Ni Yesu. Ruoth Yesu alamo kendo yie. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Yesu paki. Tunashukuru Mungu. Wagoni Nyasaye erokamano. Asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu jambo ambalo kila mmoja wetu tunapitia. Okinyi makawuono wadwani mondo wawuoye wi wach ma ng'ato ka ng'ato waduto wakale. Bwana asifiwe. Yesu paki. Nataka kuongea kuhusu kutoka kwenye jela ya vidonda vya moyo. En wach thor mar wach kawuono en ni odwani wuoye wi wach mag adhonde ma ng'ato nigodo mawuok e chuny dhano. Kutoka kwa vidonda, kutoka kwa jela ya vidonda ya moyo. Wuok e jela mar adhonde mag chuny dhano. Kizungu inasema kwamba breaking out of the cells of inner wounds. Wuok oko e jela mag mako mantiere e chuny dhano. Bwana asifiwe. Yesu paki. Kwa nini neno hili linaongea kuhusu breaking out? Wachni ang'o wachni wuoyo kuom wuok oko? Ni kila mmoja wetu, kila mtu akona jukumu la kuweza kutoka kwa mahali ambapo amefungwa. Ng'ato ka ng'ato ni kod thuolo mar wuok kamoro amora e jela kamotweye. Na kuna uwezo wa kutoka kwa mahali ambapo amefungwa. Kendo onyalo wuok kamoro amora motweye. Na katika asilimia mingi ya watu ambao leo labda ananisikia asubuhi ya leo, kendo atamalo mar joma thoth mawinja okinyi makawuono, lazima kuwe na kidonda ndani ya moyo wako nyaka gibed kod adhonde e chunyi ambayo imesababishwa na hali fulani ma samoro koyudore nikech gima kama katika maisha yako. e ngimane. Bwana asifiwe. Yesu paki. Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha vidonda ndani ya mioyo za watu. Nitiere gik mathoth manyalo miyo ng'ato bedo kod adhola e chunyi. Na kabla sijasonga mbele, kapok wadhi mbele, ningependa tukaweze kusoma andiko. Wadwani mondo wasoma andiko katika kitabu cha Mathayo. Wadwa somo buk mar Mathayo 18 mstari wake wa 7. 18 kare 7. Neno la Bwana linasema hivi. Wach Nyasaye wacho niya, ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Ni gik mamiyo ji donjo e richo nomi ji modak e piny ne malit. Gik ma kamago ok nyal bare mak obetie, to mano kaka nobed malit ni ng'at makelogi. Bwana asifiwe. Yesu paki. Kitabu cha Mathayo 18:7 inasema ya kwamba mambo ambayo yanaleta kukosesha lazima zije. Gik mamiyo ng'ato nyalo donjo richo nyaka gibedi. Bwana asifiwe. Kijaluo haileti vizuri vile ambavyo ninatamani. Dholuo okele maber kaka en owuon nogombo. Vitu ambavyo vinaleta kukosesha, yani za kukukwaza, vitu ambazo zinaleta vikwazo ndani ya moyo wa mwanadamu. Gik manyalo kelo ng'ato mondo bed kod dukuduku kata weche mang'eny e chunye. Kata lit. Kata lit. Amen. Bwana asifiwe.
Sasa vitu ambavyo vinaleta uchungu ndani ya moyo wa mwanadamu manyalo kelo lit e chuny dhano ziko mingi, ging'eny, especially wakati ambapo uko katika ulimwengu huu. moloyo to seche ma pod idak e bwo piny, Maana tunaishi katikati ya watu. nikech wadak e kind ji. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Tunafanya kazi pamoja na Watiyo watu, kodgi kanyakla, tunaishi pamoja na wadak watu, kod joge kanyakla, na wengine ni watu ambao haukuzaliwa pamoja na wao, jomoko kuomgi nokonyuoli kodgi, na hata wengine umezaliwa pamoja na wao, jomoko bende osamoro nyuoli kodgi, na bado watasababisha uchungu ingie ndani ya moyo pod wako. gibiro medo miyo chunyi bed kod lit. Vitu ambavyo wanakufanyia Gik magitimoni zinasababisha uchungu ingie ndani yako. nyalo miyo lit bed e chunyi. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba Hebu minyisowa niya, tukiwa katika ulimwengu huu, kapod wadak e ngima vitu za kutukosesha gik manyalo miyo wachwanyre lazima zitakuja. nyaka gibed. Mambo hayo lazima zitakuja, Gigo duto nyaka gibed, litapatikana nyaka giyudre. kuanzia asubuhi mpaka jioni. Chakre okinyi nyaka odhiambo. Lazima kuwe na kitu kidogo ambacho kinaleta uchungu ndani ya moyo Nyaka wako. ibede kod gimoro matin manyalo kelo lit e Bwana chunyi. asifiwe. Yesu Bwana. Hata kama mambo mingi ama siku mzima utakuwa na furaha, Kata ka weche mathoth kata piny seche duto nyalo bedo gi mor. lakini shetani kwa sababu yeye anatafuta mwanadamu kila dakika, To nikech jachien to manyo dhano e seche duto, lazima ataleta kitu chochote kidogo nyaka obi okele gimoro matin cha kuleta uchungu ndani ya moyo manyalo wako. kelo lit e chunyi. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Na hiyo uchungu wakati imeingia ndani ya moyo wako, To litno samo donjo e chunyi, unaingia katika jela. idonjo e jela. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Unaingia in the cell. Idonjo e jela. Praise the Yesu Lord. Bwana. Na usipo wewe mwenyewe kufanya bidii To in iwuon ka ok ikawo thuolo na kuweza kujitoa mondo mi iwuogi, kutoka kwa hiyo uchungu, mondo iwuog e lit miwinjo, kutoka kwa hiyo vikwazo, mondo iwuog e chandruok kata gima omaki. Bwana asifiwe, Yesu Bwana. utakaa ndani ya jela. Ibiro bed e jela kanyo. Bwana Yesu Yesu asifiwe. Bwana. Na ni kitu ambacho kitaleta kidonda, Obiro kelo ni lit kata adhola e chunyi. maana kila wakati utakuwa na tafakari na kufikiria, Nikech seche duto ibiro bedo kiparo wachno. utakuwa unasikia uchungu Ibiro bedo kiwinjo lit ndani ya moyo wako. e chunyi kanyo. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Na ndio sababu leo asubuhi ya leo Emomiyo kawuono okinyi nataka tukajifunze. wadwa ni wapuonjre Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Jinsi ambavyo tunaweza kutoka Mana kaka wanyalo wuok kwa hizi vidonda. e dhonde momako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana. Na hizi vidonda E adhondegi zinajificha ndani ya mawazo yetu, gipondo e paro magwa, zinajificha ndani ya hisia zetu, gipondo nyaka e pachowa kaka wadwaro, zinajificha ndani ya mioyo yetu. gipondo e chunywa. Na wakati zimejificha ndani ya mioyo To zetu, sama gipondo e chunywa kanyo, zinaleta sumu. gikelo sumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana. Baada ya kuleta sumu, Ka gikelo kwiri, kuna kidonda itakuwa. nitiere adhola mabiro Na ndio yudore. sababu mtu akikukosea, Emomiyo ka ng'ato timoni marach, alafu labda akae muda to mrefu, dhi odak kuom ndalo mang'eny. Bwana asifiwe, Yesu Bwana. alafu siku moja tena Kendo chieng' moro achiel afanye jambo lingine, ochako timoni marach, unakumbuka kile ambacho alikufanyia. idhi paro gima notimoni Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Kwa sababu kulikuwa na kidonda iliwekwa pale Nikech nitiere adhola manosebedo e na chunyi kanyo, haikushughulikiwa, ne ok ong'iye maler, haikupona. ne ok ochango. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Na utakuta kwamba unamwambia mtu, Inyalo po kiwacho ne ng'ato kumbuka niya, mwaka jana ulinifanyia hii, pare higa mokalo nitimo mwezi kama, wa kwanza ulifanyia hii, dwe moro achiel mokalo nitimo leo kama, pia unanifanyia kendo hii. kawuono ichako itimo Bwana kama. asifiwe. Yesu Bwana. Kwa sababu gani? Nikech ang'o? Kuna kidonda ndani Nikech nitiere adhola kacha ambayo ikiguzwa, makomul, Bwana asifiwe, Yesu Bwana. inaanza kuuma. ochako rami. Praise the Lord Yesu Jesus. Bwana. Na ikianza kuuma, ochako rami, inakukumbusha oparo jinsi paro ambavyo iliingia. kaka nodonjo. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba, Emomiyo inyisowa niya, haleluya, Yesu Bwana. Bwana Yesu asifiwe, Yesu Bwana. ya kwamba tunafaa sisi wenyewe Ni kare wan owinjore wawegi wawuok oko, tutoke katika hizo vidonda, onego wawuok oko kuma dhonde kwa hiyo jela. e twech no. Maana mtu akiwa kwa jela, Nikech ng'ato kotweni e jela, hakuna kitu kizuri anaweza onge kufanya. gima ber monyalo timo. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Mtu ambaye amefungwa, Ng'at motwe, hakuna chochote kizuri ambacho anaweza onge kufanya. gima ber ma ng'ato nyalo timo. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Atakuwa na ugumu wa kusonga mbele. Obiro bedo gi tich matek mondo odhi nyime. Bwana asifiwe. Yesu Bwana. Hizi vidonda tunazipata Adhonde
kuonde mwayudogi kwa njia tofauti. wayudogi yore mopogoro. Njia ya kwanza ambayo tunapatanga nazo hizi vikwazo, wach mokwongo mobiyo wayudo adhondegi ambazo tunaambiwa ya kwamba hayana budi kukuja, ma monyiswa ni okochuno kako biro, haitakosa kupatikana, okobi koso yudore. Bwana asifiwe. Hizi vikwazo lazima zitakuja. Gigi nyakabi. Bwana asifiwe. So hizi vikwazo tunazipata wakati ambapo mtu umekuwa unfairly treated, nika okotim ni maber, na mtu yoyote wa jamaa yako, ngata kata mana nyundi kanyo. Bwana asifiwe. Labda mzazi wako, samore nuguonu kata minu, amekufanyia kitu ambacho haijakufurahisha, otimu ni gimoro ma okomoro, ama mahali pa kazi, kata kai martich. Bwana asifiwe. Then hii kidonda inaingia. Kuru adhola ni donjo kanyo kwa sababu ya unfair treatment, nikech otim ni maber. Bwana asifiwe. Lakini una jukumu la kuweza kuishughulikia, to in kod thuolo mar utemo ngeo adhola ni na kutoka mali pale. Jambo lingine ambalo linasababisha hizi vidonda, wach mar ariyo manyalo miyo wayuda adhola ni rejection. Ento tamruok udagi, wakati ambapo mtu amekuwa rejected, samoro mangato koro tamruok ok dware, labda kwa familia, samoro ok dwari, wewe hakuna mtu anakupenda, kanyo onge ngamoheri. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anakupenda, onge ngamoheri, utaingia katika uchungu, ibiro yudo lit. Na wakati mtu ameingia katika uchungu, samisedonje yuinjo lit, utafanya vitu ambavyo havistahili, ibiro timo gigo moko winjo, vitu ambavyo vitakuwa vinaharibu maisha yako, mabiro miyo iketh ngimani. Bwana asifiwe. Watu wengine wameingia katika hii uchungu, jomoko sedonjo e litni, kwa sababu walikuwa sexually abused, nikech samoro noterruok kodgi e yor achuna. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaingia katika uchungu, midhi yudo ka in kod lit. Wengine wamekosa hata kuolewa, moko chunygi ochandore kwa sababu kama ni msichana, nikech kane en nyako, hawaamini mwanaume yoyote, ok oyie kod dichuo moro amora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ile kitendo ambayo alifanyiwa, nikech gimoro manotimne, so anakuwa a victim, koro obedo jalo man kod gima lit. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kitabu cha Mathayo 18, wasomo buku mar Mathayo 18 mstari wa 7, karabirio, ya kwamba hizi vikwazo vitakuja, ni kare gik mag richo gibiro yudore, na kila wakati zitapatikana, to samoro moro magiyudore katika ulimwengu ambao tunaishi, e piny mwadakeni, mahali pengine ambapo tunapatanga kukwazika, kamora mora mwayude kwa rome kod chandruok, na ingia katika hizi vidonda, wayudo wadonje e weche mag adhondegi, ni katika ndoa, en kuonde mag keny. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Labda uko katikati ya ndoa au uko ndani ya ndoa, samoro ine keny kanyo, na kwa sababu ya kutoaminiana, to nikech okuyieru, ama kuna vita katikati yenu, samoro nitie tungni e kindu, kama mume na mke, kaka dhako kod dichuo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Na labda mwanaume ndio hajakuwa faithful katika hiyo familia yake, samoro dichuo ema kosebedo jadira e kenyno, ama labda ni mke ndio unfaithful, samoro dhako ema ok jadira e kenyno. Hizi vidonda zitaingia, adhondegi biro donjo kila wakati. Unaona mwenzako, samoro moro mineno wadu, Bwana asifiwe, Yesu paki, unafikiria yale ambayo ametenda, iparo gino manotimo, so wewe unaishi na hiyo kidonda, isiku kidako na dhola. Hata wakati wote mtu akafanya chochote kizuri, kata kang'ato timo gimoro maber, hautaona kama amefanya chochote kizuri, okibineno kagimo timo gimaber. Bwana asifiwe. Yesu paki. Jambo limali pengine ambao tunapatanga vidonda, kamoro kendo mwayude adhondegi, when you are treated violently, ka otimni marach kendo eyo mokni kare. Bwana asifiwe. Yesu paki. Kuna mtu anaweza kukufanyia jambo lolote violently, samoro ng'ato nyalo timo ni gimoro marach e wich wang', labda kwa kazi, samoro kata kar tich. Bwana asifiwe. Yesu paki. Ama mahali pa biashara, kata kar ohala, na hii mambo inaleta kidonda ndani ya moyo wako, to wachni nyalo kelo adhola e chunyi. Bwana asifiwe. Yesu paki. Na kila wakati unamuona huyu, masa mora minene, unaona kile ambacho alifanya, ineno gino manotimo, kwa sababu kidonda iko ndani ya moyo wako. Adhola ni e chunyi kanyo. Wapendwa, tunafaa tukaweze kutoka kwa vidonda. Oherana ma e gimo nego wawuoge oko. Bwana asifiwe. Yesu paki. Nataka tukasome andiko. Wasoma andiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tich mar joote 8 mstari wa 23. Wadwa somo tich mar joote, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 23. mar joote 8:23. Bwana asifiwe. Yesu paki. Biblia inasema ya kwamba, mawacho ni kwa maana na kuona katika uchungu kama nyongo, na tena katika kifungo cha uovu.
Tich mar joote aboro prario kod adek. Wacho ni wacho ni ng'ato ni nikech aneno ni chunyi opong' gi nyiego. Kendo in misumba richo. Bwana asifiwe. Yesu paki. Kijaluo iniletee vizuri vile nataka. Bwana asifiwe. Amen. Okay, Kizungu inasema kwamba for I perceive that thou art in the gall of bitterness and in the bond of iniquity. Bwana asifiwe. Yesu paki. Wacha nitumie Kiswahili kwa sababu inaniletea maana yake vizuri. Bwana asifiwe. Kwa maana na kuona katika uchungu kama nyongo na tena katika kifungo cha uovu. Bwana asifiwe. Mtu yoyote ambayo ako katika kifungo cha uchungu, ngata manitiere etwech marlit. Bwana asifiwe. Akona nyongo. Yes, Bwana asifiwe. Kuna nyongo, kuna kitu ambacho kinamnyonga. Nitie gimoro made. Bwana asifiwe. Hiyo kitu inamnyonga. Gino siko kade. Na kitu ambacho inakunyonga. Gimoro mora made. Bwana asifiwe. Usipo itapika. Kao kingoge. Haleluya. Hiyo kitu itakuumiza. Gino nyaka inyi. Bwana asifiwe. Inakuwa sumu ndani yako. Obedo tukwiri mageni. Praise the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa tukaweze kutoa kila aina ya uchungu. Tunafaa tukaweze kutapika kila aina ya uchungu. Bwana asifiwe. Neno la Bwana nasema ya kwamba na tena katika kifungo cha uovu. Bwana asifiwe. Wakati uko na uchungu na uko na kinyongo, unaingia katika jela ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa ngumu kwako kutenda maovu. Praise the Lord Jesus. Wale watu ambao wako na uchungu na wenzao, Bwana asifiwe, wako na vidonda ndani ya mioyo zao, inawasukuma wanafanya maovu. Hiyo ndio sababu siku moja katika kitabu cha Mwanzo 4, Bwana Yesu asifiwe, tunasoma kuhusu Abel na Kain. Bwana asifiwe. Kain alikuwa na uchungu na Abel. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kinyongo na Abel. Na wakati alikuwa na kinyongo na Abel, haikuchukua muda mrefu kile ambacho Kain aliweza kufanya ni kumuua Abel. Kwa sababu ile uchungu, ile kidonda ilikuwa inazaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Matunda yoyote ya uchungu, matunda yoyote ya kidonda ndani ya moyo, lazima itazaa maovu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima itazaa maovu. Itazaa maovu. Itakusababisha utende kile ambacho akistahili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu tunafaa sisi wenyewe uweze kujichunguza ndani ya moyo wako na uweze kutambua ni nini ambayo iko ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Kile ambacho kinanisababisha ninaumia, kile ambacho kinanisababisha ninasikia uchungu, nikimtazama mwenzangu sina furaha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hizi mauchungu tuko nazo hata ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wameokoka. Bwana asifiwe. Hizi mauchungu tuko nazo na tumezibeba, na utajikuta unafanya kitu ambacho akistahili kwa sababu ya uchungu. Utajikuta unajificha ndani ya vitu kwa sababu ya hizi uchungu. Bwana Yesu asifiwe. So hizi uchungu, mtu atatenda vitu kulingana na jinsi hiyo uchungu iko ndani yake. Hiyo nambari ya kwanza. Hiyo ni effect ya kwanza. Bwana asifiwe. One will act
act like how the wounds are leading them. En ni ng'ato biro timo richo kaluwore kaka lit ma en go telone. Kila kitu ambacho atakuwa anafanya Gimoro amora mobiro timo itakuwa inaambatana, biro telo kode kanya. Bwana asifiwe, Yesu paki. kulingana na jinsi ambavyo ile uchungu iko ndani yake. Kaluwore kod lit ma en go e chunye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Na ndio sababu hapa Emomiyo kai mtume anaongea, ja ote wuoyo. Bwana asifiwe, Yesu paki. na kumwambia huyu mjamaa Kendo wuoyo ko wacho ne ya jali kwamba niya, ninaona ndani yako una uchungu, ni aneno chunyi opong' kod una richo. nyongo. In kod gima dei. Bwana asifiwe, Yesu paki. na uko chini ya kifungo. In ge bwo twech. Praise the Lord Jesus. Yesu paki. Effect ya pili, Wach mar ariyo mag Bwana asifiwe, Yesu paki. holds causes spiritual edge around us. Ni dhola keto chandruoge kata miyo wabedo e ngima mar alwora marwa. Bwana asifiwe, Yesu paki. inasababisha tunakuwa na vizuizi Miyo wabedo kod rageng' katika maisha yetu ya kiroho. e ngima wa mar rigruok mar roho maler. Bwana asifiwe, Yesu paki. unakuwa na vizuizi, Ibedo kod gik mogeng'. inaweka a hedge. Oketo gimo rageng' Bwana asifiwe, Yesu paki. inakuzuia, mageng'oni. hauwezi kusonga mbele. Okinyal dhi mbele. Bwana asifiwe, Yesu paki. katika maisha yako ya kiroho, E ngima mar Ukristo. na hata sio maisha yako ya kiroho peke yake, Kata mana ngima mar Kristo hata kende. katika maisha yako ya mtu binafsi. Kata mana ngima ni in iwuon. Maana ninajua ya kwamba leo kuna wenye wameokoka wananisikia na wenye hawajaokoka pia wananisikia. Ang'eyo ni nitie jok moko mawinja ma ok owar kata mowar. Wale watu ambao wako na uchungu ndani ya mioyo zao, Jogo man kod lit e chunygi. huwezi kuendelea mbele, Okinyal dhi nyime. hauwezi kupenya. Okinyal kalo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Inaleta effect kubwa katika maisha yetu, Okelo gima chandruok maduong' ya e ngima kwamba wa. inakuwa ni kizuizi. Odhi obedo rageng'. So mpendwa, kitu ambacho kinakuzuia Omiyo jahera na gima miyo gibedo kod rageng'. usisonge mbele, Omiyo okinyal dhi nyime. usiende hatua nyingine. Okinyal go ndamo Hiyo machielo. kitu unafaa ukaweze kuishughulikia Mano gima onego ing'i kendi na chikri go. kuweza kuiondoa, Mondo igole oko. maana kila mmoja wetu Nikech achiel kuomwa tunatamani tusonge mbele wagombo mondo wadhi nyime. katika maisha yetu, Ngima wawegi. katika jamii Kata zetu. mana nyuoda wa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Na nataka uweze kukubaliana na Adwani mimi, mondo iyie koda. zile jamii ama labda uko na ndugu yako nyumbani Anyuola kata in kod owadu kanyo. ambaye yeye kila wakati ako na uchungu, hakuna chochote ambacho anafurahia kuhusu wenzake. Ma en seche duto ok omor kata kod gimoro ma Nataka nyawadgi timo. ukubaliane na mimi leo, Adwani iyie koda kawuono. ukitazama maisha yake vizuri, King'iyo ngimane maber. hakuna kusonga mbele. Onge nyime modhi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Mambo yake yanakwama, Gik moko duto na motimo ok dhi maber. tumejikwamisha kwa vitu vingi To wamoko kuongo kwa gik sababu moko ya mang'eny hizi nikech. kwa sababu ya hizi vidonda Nikech adhonde ma wan ambazo go. tumebeba ndani ya mioyo zetu. Wating'e chunywa wawegi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Nataka nisome andiko moja. Wadwasoma andiko moro kendo. Bwana asifiwe. Yesu paki. Katika Mambo ya Nyakati, Wadwa dhi e Mambo ya Nyakati wa pili 25. Mambo ya Nyakati ya pili 25 mstari wake wa kwanza. Wacha nisome wa kwanza. Amazia alikuwa na umri wa miaka 20. Tutafuata kwa Kijaluo, interpret tu. Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Yoadani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Basi ikawa alipopata nguvu katika ufalme wake, akawaua watumishi wale waliomuua mfalme babaye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Amazia alikuwa ni mfalme. Amazia ne en ruoth. Bwana asifiwe. Yesu paki. Na Biblia inasema ya kwamba To muma huyo kawacho niya. alifanya yaliyokuwa mzuri machoni pa Bwana. Nino timo maber e wang' Nyasaye. Lakini ukisoma mstari wa 3, Kisomo kar adek. mabaya yanakuja sasa, To richo to bi ma rach to biro ne. yanakuwa captured. Kendo biro kendo Bwana nenore. asifiwe. Yesu paki. Na huko mbele inasema ya kwamba To mbele kacha to wacho niya. ingawaje alifanya yaliyokuwa mema machoni pa Bwana, Kata no timo maber e wang' Nyasaye. lakini sio kwa moyo mkamilifu, To ne ok otime kod chunye kwa duto maber. sababu ndani ya moyo wake Nikech chunye kacha. kulikuwa na uchungu, Nopong' kod lit. kulikuwa na vidonda, Nopong' kod adhola. alikuwa amebeba kizazi. Noting'o anyuola chandruok. Bwana Yesu Yesu asifiwe. paki. Alikuwa amebeba kizazi, Noting'o chandruok mag anyuola. alikuwa amejiandaa ya kwamba Noikore. atalipisha kizazi. Noikore nobiro chulo So kuor. unaona ilikuwa
ni baada ya miaka mingi, wakati ambapo baba yake alikuwa ameuawa. So wakati aliingia, labda waliuawa akiwa mdogo, lakini kwa sababu ya ile kidonda, wakati aliingia katika ufalme, Bwana asifiwe, ninasema kwamba alipata nguvu katika ufalme wake. Kwa sababu ya ile kidonda, akawaua watumishi wale waliomuua mfalme babaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kidonda. Mara nyingi kidonda imetusababisha tukafanya vitu ambavyo imeharibu mazuri ambayo tulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Vidonda vinaharibu mazuri. Inasababisha unafanya vitendo ambayo inaharibu mazuri ambayo umetenda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Effect ya tatu. Bwana asifiwe. A wounded soul is like a barren land. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ambaye iko na vidonda na uchungu ni kama ardhi ambayo haiwezi kumea chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ni ardhi ambayo hakuna chochote kinaweza kutoka. Na utaisoma kwa wakati wako. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Marko 4, Marko 4 kuanzia mstari wa 3 hadi 8. Marko 4 kochakore kare adek. Bwana asifiwe. Mpaka 8. Adek nyakaburu. Inaongea kuhusu mpanzi aliyeenda kupanda mbegu. Bwana asifiwe. Zingine zikaanguka barabarani. Zingine zikaanguka kwenye mwamba. Bwana asifiwe. Zingine zikaanguka kwenye miba. Haleluya. Zile zilianguka kwenye miba, hazikumea. Maana miba ilichonga chonga. Bwana asifiwe. Zenye zilianguka barabarani, watu walikanyaga. Bwana asifiwe. Hazikumea, hazikuleta matunda. Zenye zilianguka kwenye mwamba, Bwana asifiwe, hazikupata mizizi, hazikuingia ndani. Haleluya. Moyo ambaye iko na vidonda ni kama mwamba. Bwana asifiwe. Hakuna chochote ambacho kinaweza mea ndani yake na kiweze kuleta faida ama matunda. So a wounded soul is like a barren land. Bwana asifiwe. It is a rocky place. Bwana asifiwe. Tunafaa tukamruhusu Mungu atuwezeshe na tutoke kwa ijela. Maana imesababisha tukakosa kuzalisha matunda katika maisha yetu, katika maisha yetu ya kawaida na katika maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe. Wewe hausongi, umekwama tu pale. Badala ya kusonga, hata ndio unarudi nyuma zaidi, ndio unalalamika zaidi, ndio unanungunika zaidi. Bwana asifiwe. Ndio unaona makosa ya watu zaidi. Bwana asifiwe. Maana moyo wako iko na vidonda. Bwana asifiwe. Tunafaa tukatoke kwa hizi vidonda. Haijalishi ulifanyiwa nini, neema imeachiliwa. Bwana asifiwe. Neema imeachiliwa. Praise the Lord. Ya kutuwezesha kutoka kwa jela na tuweze kukua watu ambao tuko huru. Bwana asifiwe. Nambari la 4, wale watu ambao wako chini, wako under the influence of the wounds. Bwana asifiwe. Mara nyingi Bwana asifiwe, wanafanya vitu kulingana
Gitimo gik moko kaluwore na kile kidonda ambayo iko ndani yake. kaluwore kod adhola ma en godo e chunye. Reactions zao kaka gitimo. Bwana asifiwe. Yesu paki. Itakuwa wana kila kitu ambacho anafanya itakuwa inaonyesha kile kidonda ambayo iko ndani yake. Moro motimo biro nyiso kata neno regi adhola matire chunye. Bwana asifiwe. Yesu paki. Vidonda hizi zinatuzuia Adhonde gi monowa na zinafunga maisha ya mtu. kendo gitweyo ngimawa. Na uwezi kusonga mbele. Kendo okinyal dhi nyime. Hauwezi fanya chochote Okinyal timo gimoro amora ambacho ni kizuri. maber. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Haleluya. Yesu paki. Tunafaa tukaweze kutoka Onego wawuok oko. kutoka kwa hizi vidonda Onego wawuok oko ya dhonde na gi. tujitenge Kata wapogre na kodgi. tuweze kuwekwa huru. Mondo konywa thuolo. Maana Bwana anataka tukaweze kuwekwa Nikech huru. Nyasachwa dwaro mondo mi ogonywa thuolo. Bwana asifiwe. Yesu paki. Nataka tukasome andiko Wadwa somo andiko moro. katika kitabu cha Proverbs 18:19. Wadwa somo andiko e ngeche 18 19. Nataka asome kwa Kijaluo kwanza tusikie. Wadwa wasome dholuo mondo wawinji 18 19. Wacho niya wacho ni kikonyo owadu kikonyo 19. 18:19. 19. Kikonyo owadu to enoriti mara enoriti mana kadala mochiel motegno. To ka idhao kode to enolorni dhoot. Bwana asifiwe. Yesu paki. Mtaniruhusu tu nisisome Kijaluo maana hiyo translation ya mtafsiri wangu haileti neno ambalo ninasoma hapa. Bwana asifiwe. Nao Kiswahili inasema ya kwamba ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu. Bwana asifiwe. Yesu paki. Haleluya. Ndugu aliyechukizwa jalo mowang iye. Bwana asifiwe. Yesu paki. Ni mgumu kuliko mji wa nguvu. Otek moloyo dala Manigiteko. Bwana asifiwe. Ndugu aliyechukizwa jalo mowang iye. Ndugu aliye na vidonda jalo man kod adhole chunye ndani ya moyo wake. Man kod adhole chunye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Ni mgumu kuliko mji ulio na nguvu. En kod teko moloyo dala maratego. Bwana asifiwe. Yesu paki. Alafu inasema pia Ochako wacho niya. Na mashindano ni kama mapingo ya ngome. Loch mare. Loch mare. Yes. Chalo gi loch man kod teko. Bwana asifiwe. Yesu paki. Okay, wacha nisome kwa Kizungu. A brother offended is harder to be won than a strong city, and their contentions are like the bars of a castle. Bwana asifiwe. Yesu paki. Hallelujah. Yesu paki. So huyu ndugu ambaye amechukizwa, jalo moto chwanyni. Bwana asifiwe. Yesu paki. Hallelujah. Yesu paki. Anakuwa mgumu. Obedo mjal man kod chuny pek. Hauwezi kumfikia. Okinyal chopo kuome. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Ndugu yangu, ukiwa na vidonda ndani yako, owadwa ka in kod adhonde e chunyi, maisha yako itabaki ikiwa kukiwa. Ngimani biro dong mana kaka en. Maana hawezi pata ushauri. Nikech okinyal konyi. Hawezi ongozwa. In jalo mokinyal telo. Ni mtu mgumu. In jalo moyo ambaye kuna uchungu. Chuny man kod lit. Moyo ambaye kuna vidonda. Chuny man kod adhola. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. Praise the Lord Jesus. Yesu paki. Ni ngumu. Hallelujah. Tek. Huwezi kuishauri. Okinyal kata nyise. Mashauri yoyote ambayo unampatia, wach mora maber minyalo kone, atakuwa napinga. Obiro bedo kotame. Mpendwa wangu, nataka unisikie. Kama umekuwa kama huyu mtu nikibedo kaka jalo ambaye wewe hupati ushauri yoyote, jalo ma okinyal kwe, wewe hauwezi kutii chochote, okinyal bedo kod, hauwezi kuwa chini ya mtu yoyote, okinyal bedo bwo. Nataka nikwambie leo, uko chini ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ukaende katika lab. Bwana asifiwe. Praise the Lord Jesus. Spiritual lab. Hallelujah. Maana tuko na spiritual lab. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Such an individual needs to go through a spiritual lab test. Wakati ambapo wewe ni kupinga tu
vitu umekuwa umekuwa tu mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe hapa unanisikia asubuhi ya leo, na kuna mtu yoyote ambaye unamjua, unaweza kumpa ushauri ya kwamba unafaa kuingia katika spiritual lab test, uweze kupimwa. Bwana asifiwe. Na ukaweze kuondoa, Bwana asifiwe, utoke kwa hii jela ambayo imekufunga, ambayo imesababisha maisha yako haiwezi kuleta matunda yoyote. Maisha yako haina chochote kizuri kwa sababu ya hizi vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tukaweze kujisaidia na kuweza kutoka, praise the Lord Jesus, kutoka kwa hizi shida ambazo zimetukumba. Bwana asifiwe. Nataka nikaweze kusoma ndiko tena katika Methali pia. Bwana asifiwe. Methali 15 mstari wake wa 13. Bwana asifiwe. Tunataka tukaweze kupona. Tunataka tukatoke kwa hii shida ambayo imekuwa kizuizi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Aya mstari wa 13 wa Methali 15 nasema hivi: moyo wa furaha uchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho upondeka. Nikang'ato mor to obwonjo ka en gi parruok to chunye nyosore. Bwana asifiwe. Yesu paki. So hizi uchungu ama hizi vidonda litgi kata adondegi zinaleta mawazo gikelo parruok mabaya maricho. Bwana asifiwe. Yesu paki. Na utakuta mtu kama huyo, kinyalo yudo ni ng'at machalo kama, kwa sababu sasa moyo wake chunye no haiwezi zalisha matunda yoyote. Okanyal nyago lemo mora mora. Kila ambacho kitakuwa ndani yake mora mora mabiro bende ni kibaya. Bwana asifiwe. So ndio sababu tunaambiwa hapa, moyo kama huyo inabonda moyo. Bwana asifiwe. So kila wakati badala ya wewe kusonga mbele, badala ya maisha yako kunawiri, utakuwa unarudi chini. Bwana asifiwe. Utakuwa unarudi chini. Moyo wako inabondeka. Unakwazika kila wakati. Kila dakika uko na uchungu. Kila dakika unahesabu mabaya ambayo umefanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu neema imeachiliwa. Inawezekana kama Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuwasamehe, hata aliweza kutusamehe, na aliweza kuwasamehe hata wale ambao Bwana asifiwe. Yesu aliweza kuwasamehe. Hata aliwasamehe. Bwana asifiwe. Aliweza kuwasamehe wale waliomsulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu akiwa msalabani akasema hivi: Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Alikuwa na sababu, Bwana asifiwe, ya kuwachukia. Alikuwa na sababu ya kubaki na uchungu, maana hakuna dhambi yoyote ambayo Yesu aliweza kutenda. Alikuwa ni mwenye haki, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Walimdhihaki, walimfanyia kila kitu, wakamtwika hata kofia ya miba. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna chochote alifanya. Walimtukana. Bwana asifiwe. Walimfanyia kila kitu maovu, lakini Bwana wetu Yesu Kristo akainua macho yake akasema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Dada yangu, ndugu yangu, asubuhi ya leo nataka nikuambie, unaweza kuchukua nafasi hii. Bwana asifiwe. Maana ukisoma kitabu ya Wafilipi 2, neno la Bwana nasema ya kwamba wacha nia hii iliyokuwa ndani yake Kristo iwe ndani yetu. Bwana asifiwe. Hii nia iliyokuwa ndani yake Kristo iweze kukua ndani yetu, ya kwamba yeye akiwa mwana wa Mungu hakuhesabu kuwa
kitu, neokokwano bali alinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hadi kifo akanyenyekea. Yesu alinyenyekea. Yesu alinyenyekea hata kwa wale waliomtesa, hata kwa wale walimfanyia maovu. Kuna siku moja walikuwa wanaenda kumshika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Simon Peter akachukua sword yake akakata sikio la yule mmoja ambaye alienda kumshika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo alichukua lile sikio akairejesha. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Alikuwa na nia ya msamaha. Asubuhi ya leo, mpendwa wangu, unaweza kuchukua nia ya msamaha. Bwana asifiwe. Unaweza fanya uamuzi ndani ya moyo wako. Praise the Lord Jesus. Bwana asifiwe. Maana moyo ambayo iko na uchungu, praise the Lord Jesus, moyo ambayo iko na uchungu kila wakati inalaani. Bwana asifiwe. Kila wakati inalaani. Nataka nisome kitabu cha Warumi 3:14. Bwana Yesu asifiwe. Romans 3 and verse 14. Dorumi adek. Bwana asifiwe. Romans 3 verse 14. Dorumi adek apar kod ang'wen. Kusoma. Dorumi adek apar kod ang'wen. Dorumi adek apar kod ang'wen wacho niya, adek apar kod ang'wen wacho niya ni dhogi opong' gi kuong' kod weche makech. Dhogi opong' kod kuong' dhogi opong' gi kuong' kod weche makech. Bwana asifiwe. Kila wakati mtu akona uchungu, sasa ya mangato ni kod lit, mdomo wake utakuwa umejaa dhoge kod kuong' laana. Bwana asifiwe. Na mambo ambayo sio mazuri, kendo obedo kod kuong' kod gik maricho. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo, haleluya, nampenda Yesu. Haleluya, nampenda Yesu. Bwana asifiwe. Hata baada ya kumfanyia hayo mambo yote, praise the Lord Jesus, hakuruhusu kinywa chake kiweze kujaa na laana. Na ndio sababu nakwambia leo wewe mwenzangu, haufai kujaza kinywa chako na laana. Haufai kujaza kinywa chako na mambo ambayo hayafai, kwa sababu ya yale ambayo ulifanyiwa. Unafaa wewe mwenyewe kujifungua. Unafaa wewe mwenyewe kutoka kwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe, Yesu hakuruhusu uchungu ikae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha niwaambie, kama hangeruhusu uchungu, kama hangeruhusu kade owene lithuolo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hatungekuwa tumeokolewa. Bwana asifiwe. Leo hii hatungekuwa na ukombozi. Bwana asifiwe. Leo hii hatungekuwa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ile hatua ambayo aliweza kuchukua, praise the Lord Jesus, hakujaza kinywa chake na laana. Hakuwa laani wale watu. Na kama Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, aliyekuwa na nguvu hata ya kuita radi na kumaliza watu wote, Bwana asifiwe, yeye ndiye kulaani watu, yeye ndiye kubeba hasira. Bwana wewe unabeba hasira. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa jela mwenzangu, toka kwa jela, toa uchungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi uchungu zote zinaleta maovu. Nataka nisome andiko la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Waibrania 12. Waibrania 12. Bwana asifiwe. Waibrania 12 mstari wake wa 15. Waibrania 12 kare 15. Wacho kama ritreuru mondo une ni onge ng'ato kuomu molal. Kendo
oweyo ng'wono mar Nyasaye. Bende kik sigu moro bed e kindu manyalo kelo chandruok miketh ji mang'eny. Bwana asifiwe. Yesu paki. Haleluya. Yesu paki. Kiswahili inasema kwamba mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Yesu paki. Kila mmoja wetu tunafaa tukaangalie sana. Ng'ato ka ng'ato kumo nyaka wang'ere. Haleluya. Yesu paki. Kila mmoja wetu tunafaa tuangalie sana. Ng'ato ka ng'ato kumo nyaka wang'ere. Na ndio sababu nimesema kwamba tunafaa tuingie katika spiritual lab. Mane mumio awacho ni nyaka wadonje rapim mar roho. Bwana asifiwe. Yesu paki. Ujiangalie sana. Ng'iri. Praise the Lord. Yesu paki. Uchunguze moyo wako sana. Inona ne chunyi matu. Hakuna mtu ataondoa uchungu kwako. Oge ng'ama biro golo lit ma hakuna mtu ataleta uponyaji kwako. Oge ng'ama biro kelo chang. Hata kama utaenda kwa mtumishi wa aina gani wa Mungu, lazima wewe mwenyewe ufanye uamuzi. Na ndio sababu Bwana wetu Yesu Kristo wakati ambapo alikuwa anatembea na kuponya watu, alikuwa anauliza kila mmoja, je, ungepata kupona? Bwana asifiwe. Ungetaka kupona? Wengine alikuwa anawauliza, unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo unaweza kumwambia Bwana, nataka uniponye, nataka uniondoe kutoka kwa jela hii. Nimechoka kwa hii jela, nimechoka na maisha ukavu, nimechoka kukwama mahali moja, nimechoka na shida, nimechoka na ulcers. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumejipea vidonda vya tumbo kwa sababu ya vidonda, kwa sababu ya hasira ambayo tumeweka ndani ya mioyo zetu. Wengine wanapitia high blood pressure kwa sababu ya vidonda ambayo umeweka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ambayo imefika ambayo mtu ajiangalie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kitabu cha Waibrania, mtu ajiangalie sana. Wewe mwenzangu jiangalie sana. Asubuhi ya leo jiangalie sana. Jitenge na kila aina ya uchungu ndani ya moyo wako. Alafu pati yake ya Biblia inasema ya kwamba usipungukiwe na neema ya Mungu. Ya kumaanisha ya kwamba neema ya Mungu imeachiliwa. Bwana asifiwe. Ya kukutoa kutoka kwa hiyo jela. Neema ya Mungu imeachiliwa ya kututoa. Haya inasema ya kwamba tena shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajizi kwa hilo. Bwana asifiwe. Shina la uchungu ni gino mangato nigogi shina la uchungu sigu lisipatikane ndani yako. Sigu kiki yudre iwa. Maana ikipatikana ndani yako, nikiko yudre iwa, utakuwa unatia wengine unajizi. Inyalo keto jimang'eny. Bwana asifiwe. Uchungu inasababisha najisi watu wengi. Lit nyalo mio iket jima. Bwana asifiwe. Maana kile ambacho kitakuwa kinatoka ndani yako itakuwa ni ile uchungu. Bwana asifiwe. Itakuwa ni ile uchungu. Ndio itakuwa inaonekana nje. Matendo yako yote itakuwa ni ile uchungu. So wakati zinatoka, zinachafua watu, zina maneno za uchungu, maneno za laana. Bwana asifiwe. Ambazo tuliweza kusoma katika kitabu cha Warumi 3 ya kwamba kinywa cha mwenye uchungu kimejaa tu laana. Bwana asifiwe. So hizi maneno zikitoka zitakuwa zinachafua watu. Bwana asifiwe. Pendwa mwenzangu, naamini ya kwamba kuna kitu ambacho umepata katika mafundisho haya ambayo tumejifunza siku ya leo. Nataka nikushauri, neema ya Bwana iko ya kukusaidia wewe mwenye unafanya uamuzi ya kutoka kwa ijela. Bwana asifiwe. Utembee mtu ambaye yako huru. Biblia inasema ya kwamba tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Bwana asifiwe. Hiyo ni Yohana
8:32. Mar jo ana aboro pradeko na reo. Utajua ukweli na ukweli itakuweka huru. Umejua ukweli leo. Bwana asifiwe. Haijalishi uchungu iliingia kutoka wapi, labda kwa ndoa, labda mahali pa kazi, labda mahali popote pa biashara, labda ni kwa wazazi wako. Bwana asifiwe. Jifungue wewe mwenyewe. Toka kwa jela, utakuwa mtu huru. Utaanza kuzalisha matunda. Utaanza kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushindi uko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na mtu ambaye umesikia andiko hizi. Umesoma maneno, umesikia maneno haya. Nataka niombe na wewe. Labda kuna hali umekuwa ukingangana nayo na ukashindwa. Nataka nikuongoze kwa Yesu. Hakuna vile utatoka kwa uchungu kama hauna uhusiano na Kristo Yesu. Kama haujafungua moyo wako. Bwana asifiwe. Na Yesu aingie ndani yako. Aingie ndani yako na ondoe ile uchungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tazama nasimama mlangoni na kubisha mlango. Yeyote atafungua, nitaingia ndani yake na kukaa pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Huko hapo unanisikia. Bwana anagonga mlango. Anataka kuchukua ushukani katika maisha yako. Akuongoze na kuponye. Uanze kusalisha matunda. Maana wewe ni mwanawe. Nataka nikuongoze kwa ombi. Unasema unataka kumjua Kristo. Nataka nikuongoze kwa ombi hili. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Natambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Unioshe kwa damu yako. Ondoa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakushukuru Yesu kwa kunisamehe. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe na kwa kunikomboa. Kuanzia leo mimi ni mwanao. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Nataka niombe na mtu ambaye umepitia uchungu katika maisha yako. Nataka nikuambie inawezekana. Hakuna kitu ambacho kiwezekani. Bwana asifiwe. Hiyo hali ambayo imesababisha uchungu ndani ya moyo wako, Bwana wetu Yesu Kristo alisema msalabani imekwisha. Bwana asifiwe. Wakati aliwasamehe. Haleluya. Wakati aliwasamehe waliomtesa, Bwana asifiwe, alisema yamekwisha. Na kuambia yamekwisha. Na wakati wako wa kuwekwa huru umefika. Nataka nikuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupa utukufu na heshima. Maana wewe ni Mungu unayeweza. Asante kwa sababu ya huyo ndugu. Asante kwa sababu ya huyo dada. Asante kwa sababu ya huyo kijana ambayo amepitia uchungu mwingi katika maisha yake. Na maisha yake ikawa na utasa. Akashindwa kusonga mbele kwa sababu ya yale alipitia. Huyo binti aliyedifailiwa, Mungu wangu, maisha yake ikakwama. Wengine wakaingia hata kwa ukahaba kwa sababu ya uchungu waliopitia katika ndoa. Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Wewe ni Mungu unayeweza kukomboa na kuweka huru. Waweke huru. Wakomboe. Watenge Bwana. Ondoa kila aina ya uchungu ndani ya mioyo zao. Maana wewe unaweza. Hakuna kitu ambacho kinakushinda. Baba, tenda jambo jipya. Mali walishindwa hata kuwasamehe wengine. Achilia roho ya msamaha ndani ya mioyo zao. Mali walishindwa hata kuweza kuwaendea waliowakosea na kuombeana msamaha. Baba, fanya njia. Maana wewe unafanya njia pasipo kuwa na njia. Fanya njia. Na Baba, ninaomba leo mali kulikuwa na shina la uchungu
ndani ya mioyo zao. Kamano. Tunang'oa hizo shida zote katika jina la Yesu. Baba, nafunika kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu kwa damu ya Yesu Kristo. Anza na wao, wape amani ndani ya mioyo zao, wape furaha ndani ya mioyo zao, maana wewe ni Mungu. Tunakushukuru, tunakuinua. Bariki Jehovah God kituo hiki cha Milambo. Bariki wafanyikazi wote wa mahali hapa. Tunakabidhi hata taifa letu Kenya mikononi mwako. Tunaomba amani katika taifa la Kenya. Bariki makanisa zote bali watu wako wamekusanyana kukuabudu katika roho na kweli. Wainue na watendee mema. Yeyote ataingia katika nyumba yako leo hii akiwa mgonjwa, Baba, achilie uponyaji katika mili zao. Na hata wale ambao wamesikia katika manyumba zao na kuna yule ambaye ni mgonjwa, natangaza uponyaji katika mili zao. Asante Yesu, maana wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.